Jua mimi mwanzoni nilivyozungumza ya kwamba kilichosababisha mechi ihairishwe hapa kuna vitu viwili, kuna kitu kimoja tunakichanganya na ndicho ambacho kilisababisha Yanga kesi yao kule ionekane kama imekufa kasi. Kuna ilivyo na inavyopaswa kuwa. Ulichokizungumza Chisano ni inavyopaswa kuwa. Okay. Kwamba kanuni itakuwa ifuatwe hivi. Lakini tukumbuke haipo kanuni inayosema klabu ikiandika au ikisema ya kwamba haitaki kucheza mechi basi mechi ihairishwe. Hiyo kanuni haipo. Bali ni lazima zifuatiliwe kujua sababu za msingi sababisha mechi ihairishwe. Sasa hapo bodi yao. Sasa hapo kwenye inavyopaswa kuwa hizo sababu haiwezi kuwa issue ya kuhairishwa ya watu kutofanya mazoezi. Na ndio maana ukisoma hata hii barua iliyoandikwa hapa, sababu ya kutofanya mazoezi ilitolewa majibu mpaka mwisho, japo tu akijaandikwa tu adhabu nani atakuwa kupewa, ambapo Yanga kosa lao lilikuwa ni miongoni mwa maafisa wao kuhusika kulizuia gari ambao kikanuni hairuhusiwi. Simba kosa lao ni kwa sababu hawakutoa taarifa, kwa walikuwa wameshakosa hiyo kanuni. Nakuuliza swali dogo tu. Wewe una kwako, yani unapoishi. Mimi sijatoa taarifa. Ila ulivyokuwa unazungumza nilikaa kimya. Ngoja nimalize kwanza alafu utakuja uulize swali. Kwa sababu ukinikatisha utakuwa unaanzisha jambo lingine. Tufupishe hii mada. Nafikiri tuende na muda pia na jambo lingine pia lipo hapa kwenye mkono wa producer. Wakati mnaifupisha hiyo mada, mzingatie huu mstari wa kwamba hawakuwasiliana ili maandalizi ya kikanuni ya. Unajua mimi